Tarehe mosi mwezi Juni sherehe za kusherekea sikukuu ya Madaraka zikaweza kuandaliwa katika mji wa Kisumu. Watu wengi wakiweza kubudiridika kutokana na sherehe hiyo kuwa na mvuto wa hali ya juu. Madaraka ikuwa siku njema kwake David Musyoka. Hii ni baada ya kitendo cha dharura kumtendekea. Na nilikutana na ajali juzi kwa barabara. Nyoka ilitoka juu kinebebwa na mwewe ikaanguka kwa rufi ya gari. So ilikuwa ni kipindi ambacho niliona sijaiona maishani mwangu, na kwa vile watu wanaongea, watu wameongea wengi sana kuhusu hiyo nyoka, ati ni shetani alituma wala ni nini, wataongea, lakini mimi niko sawa. Huku wengi wakisema kuwa ni shughuli za kishetani. David anasema kuwa mwewe alipita juu huku akiwa anabeba nyoka, lakini kitendo cha kustaajabisha, mwewe aliweza kumwachilia nyoka huyo akaanguka chini, na hivyo basi aliweza kumkuta dereva huyo wa gari David kwa upande mwingine, yani kiti kingine. Baada ya kitendo hicho, David anasema ya kwamba alipoteza fahamu huku akiona vitu viwili viwili, yani double kwa kimombo. Nilimpigia boss wangu aweze kutafuta ambulance, sababu nilikuwa nimeona, sasa nimeanza kuona mtu mmoja naona wawili, hiyo gari naona gari mbili. Akaniambia hakuna ambulance kwa karibu, nitafute means ambayo naweza fika haraka hospitali. Niliona hakuna njia nyingine, nikuchukua hiyo hiyo gari na nikaita kijana ambaye tulikuwa tunasaidiana naye kuua hiyo nyoka. Akaingia kwa gari, nikakimbia naye mpaka hospitali. Huku akisimamisha gari, watu wakaamua kumuua nyoka yule. Ila kitendo cha kushangaza, yule mwewe tena aliweza kurudi na kubeba nyoka yule na kuchomoka naye. Watu wenye waliniona wakakimbia, wakakuja, wakaweza kuua ile nyoka. All of a sudden, kidogo kidogo tu wakitafuta venye watafanya hiyo nyoka waichome ama nifungiwe niende naye. Yule mwewe akakuja mpio, akachukua hiyo nyoka tena na wakapanda juu. So ilikuwa ni kipindi ambacho niliona sijaiona. Kisalia je, ni swali la kishetani au la? Kangwana the boy nikiripotia kituo cha Kangwana Media.